Kama kwa mze? Ah, fresh mwanangu. Wanakuta nani? Ah, wananiita Baraka au Mkundu Media. Zaxi na mfamu? Zaxi na mfamu sana. Na mzungumzia aje? Zaxi ziko vizuri, of course mwana mziki mzuri hapa Mbeya. Na natambulisha mziki vizuri sana hapa Mbeya. Tashitana na kuna jambo letu pale. Yota kwepo. Kwapi? Ya, kwa hivyo pale. Okay. Naweza kuwepo kwa sababu na msupporti sana mimi. Na kwepo. Tashitana wana? Ya, wana kibawa kwepo. Ausia. Wakika. Yeah, the getting down. Tashitana nane meza kwanza. 2022. Akisha tunakwepo pale. Tusijibiza nekabita ya mshana.